niaje majamaa small supper hivi introducing Enigma. Chini ya mvua najua hakuna cha kufichua, kila siku haso na kuongeza manu wanaupata leo. Shukrani kwa dafu shua, kesho another day tuone manze vile itakuwa. Chini ya mvua najua hakuna cha kufichua, kila siku haso na zidi kuongeza manu wanaupata leo. Shukrani kwa dafu shua, kesho another day tuone manze vile itakuwa. Life a blessing, say that before we life a blessing. Why we stressing, never resting, always stressing. For the moolah, for the dough, we are keep aggressive. Cause we have been there on the low and we know the pressing. Na kuna watu na viatu hizi sahidiza, mama mboga wakibanda na watoto sita. Every man for himself, ndivo wanalia. But for us all, Mungu ndo wakutusaidia. Every single day ni struggle, tryna make the paper double. Niki break through, niku tweet through, they be thinking it's easy to handle. None of these niggas are even away, hawajui hata mahali nimetokea. Kufoka foka nda Kenya wamezoea, mina wao hata hatuwezi kukompare. No, hatuwezi kukompare, that's why wanapendanga tuku ni dea. Usiulize ni nini mini metosea, hawataki tuku niona nikipepea.